Nasema kwa ndo mbili nenda kupiga. Nare yangu kwa wapi? Ah, ni nini? Nare gani? Nare gani? Sio kuna nare yangu, si ndio nare yangu mse. Pia nare unaiba. Kibiriti, kuna jina nare nini? Mimi na kibiriti. Atopala, si nikupa kibiriti. Si ndio kibiriti yangu, pa kibiriti. Ni unateka. In your table, make sure you enjoy your job, do your job.